الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فلقد فاز المتقون. قال الله جل في علاه: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wasia pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah jalla fi ula, tukiwa katika kongamano hili ambalo linakwenda kwa jina la Mahasinul Ummahat, na amezungumzwa mengi na mashekhe, mambo ambayo ni makubwa kwa wanawake wa Kiislamu. Allahu jalla fi ula anatueleza ndani ya Qur'an katika ayat ambazo miongoni mwanzo zilizosomwa na mashekhe zetu, aliposema Allah: ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Aya hii tukufu kabisa katika suratu At-Tahrim, Allahu jalla fi ula anasema: enyi mliomwamini Allah, ziokoeni nafsi zenu na muokoe wale ambao mnaoishi nao majumbani mwenu na moto wa Allah jalla fi ula. Na haya yote yaliyozungumzwa hapa katika mambo mbalimbali ni miongoni mwa sababu za kumuokoa mtu na moto wa Allah jalla fi ula. Mimi sitoingia kokote katika mada mpya, nitazungumza baadhi tu ya maneno waliyozungumza walimu zangu, ambayo ni mambo makubwa leo hii wanawake wa Kiislamu wanatakiwa washikamane nayo ili waweze kuokoka siku ya Kiyama. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipopita moja katika masiku kupita kwa wanawake, aliwaambia wanawake: inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, hakika mimi nimepita huko nilipopelekwa safari yangu, nimewaona wengi wa motoni ni wanawake. Ikiwa wanawake ni wengi motoni, nini tunafanya sisi ambao wanaume kuwasaidia wanawake kuchomoka katika njia za kumpeleka mtu katika moto wa Allah jalla fi ula? Wameona mashekhe hakuna njia nyingine isipokuwa ni kuwapa ilmu ambayo elimu hiyo itaweza kukusaidia kutoka sehemu moja mbaya kwenda sehemu nyingine iliyokuwa ni bora. Ndiyo maana yamezungumzwa mengi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, wanawake wa Kiislamu, mnahitajika juhudi kubwa ambayo inahitajika kufanyika katika malezi ili mwanamke wa Kiislamu aweze kuokoka na moto wa Allah. Lakini tutambue ya kwamba Mtume Muhammad hakuwaacha wanawake tu kizembe kwamba watakwenda motoni. Walipewa majukumu ambayo ni mazito kabisa. Mtume aliposema: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, watu wote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokuwa akikisimamia.
Mtume Muhammad akataja kila mmoja na nafasi yake. Akataja imamu ni msimamizi wa majukumu ya wale ambao anaoongoza. Baada ya hapo akatajwa mwanaume ni msimamizi wa familia, lakini Mtume Muhammad akataja mwanamke, akasema walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke ataulizwa namna gani alisimamia nyumba ya mume wake. Wa hiya mas'ulatun, na yeye ataulizwa kuhusiana na majukumu ya nyumbani. Aliwalea vipi watoto wake? Aliimarisha vipi nyumba yake ili ipate baraka? Alifanya nini ili watoto wake wasimame kwenye mstari? Ma'al asaf, leo hii watoto wanaachwa kama wanavyoachiwa ndege wanavyotoka asubuhi, kuku. Watoto wanakwenda tu mtaani, hawajulikani wanacheza na nani, hawajulikani wanashinda wapi. Watoto wanakuwa na maadili ambayo ni maadili machafu kabisa. Na ukirudi ukimwangalia mama yake mutahajiba, amevaa hijab kamili kabisa, huyu ndiyo mama wa yule muuza gongo pale, huyu ndiyo mama wa yule anayeuza mirungi pale, huyu ndiyo mama wa yule mtoto anayekaba watu pale. Hii ndiyo hali tuliyokuwa nayo katika jamii yetu. Lazima Waislamu wabadilike kweli kweli. Njia kubwa ya kuwabadilisha wanawake wa Kiislamu ni kuwafunza dini yao. Watakapojua misingi ya dini yao, mfumo anaotaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi wanawake watakuwa na tahadhari kubwa ya kukengeuka katika mfumo wa dini ya Kiislamu. Mtume wetu Muhammad aliambiwa na Allah kuupa taarifa ummati Muhammad, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wachukua tahadhari ummati Muhammad wasije wakakhalif maelekezo ya Allah na Mtume Muhammad, an tusibahum fitna, wakaja kupatwa na mitihani mikubwa katika jamii, au tusibahum adhabun alim, au kuja kupatwa na adhabu kali. Ndugu zangu katika iman, nitataja jambo moja ambalo linaokoa familia moja kwa moja, baba, mama na mtoto. Jambo hilo ni kubwa zaidi, ambalo siku ya Kiyama hakuna atakayeepukika na jambo hilo. Ukiweza kulishikilia vizuri, faqad faza fawzan adhima. Atakayeweza kulishikilia jambo hilo atakuwa amefaulu, kufaulu kulikokuwa kukubwa kabisa. Ni jambo gani hilo ndugu zangu katika iman? Sheikh Suleiman amelitaja, ni jambo zima la Qur'an. Qur'ani ni ajabu na mambo yake ni ajabu, na imeteremshwa ili kuleta maajabu kwa wale ambao hawamwamini Allah. Moja katika maajabu ya Qur'ani itakuja siku ya Kiyama, itakutana uso kwa uso na msomaji wa Qur'ani. Ikiwa Qur'ani itakutana na msomaji, wewe mwanamke wa Kiislamu hujui kusoma Qur'ani, hali yako itakuwaje siku ya Kiyama? Msikilizeni Mtume Muhammad. Sahaba Buraida ibn al-Husayb anasema, kuntu inda an-nabi, siku moja nilikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fasami'tuhu yaqul, nikamsikia Mtume Muhammad anasema. Mtume Muhammad anatoa maelekezo kwa ummati Muhammad, anasema, innal Qur'ana yalqa sahibahu yawm al-qiyamah, hakika Qur'ani itakuja kukutana na msomaji wa Qur'ani siku ya Kiyama.
hina yanshaqu alqabr, wakati ambao watu wanafufuliwa kutoka makaburini. Karrajuli ashahib, kana kwamba ni mtu ambaye amebadilika rangi. Yaqul, huyo msomaji wa Qur'ani na Qur'ani wakikutana, Qur'ani itasema hal ta'rifuni, je unanitambua wewe mimi? Ikiwa wewe huitambui Qur'ani, Qur'ani utaitambua vipi siku ya Kiyama? Qur'ani itakuuliza hal ta'rifuni, je unanitambua mimi? Mtu atasema ma a'rifuk, hakika sikujui wewe ni nani. Siku hiyo Qur'ani itakuja kana kwamba ni mtu ambaye amebadilika rangi yake. Mwanadamu atajibu ma a'rifuk, mimi sikujui wewe. Fayaqul ana, mimi sahibuka alquran, ni yule sahiba wako ambaye ni Qur'an. Alladhi atma'tuka fil jawahir, atma'tuka fil hawajir, mimi ndiyo yule ambaye niliyokufanya wewe ukawa unashinda njaa, unajizuia wakati wa joto kali, wakati wa baridi kali unajizuia wewe, hufanyi chochote, unanisoma mimi. Wa ashartuka lailak, na vile vile ndio nilikuwa nakufanya mimi wewe ukeshe usiku. Mtume Muhammad anasema siku hiyo hali itakavyokuwa kwa wanadamu, wa inna kulla tajirin min wara'i tijarati, kila mfanyabiashara siku ya Kiyama atakuwa mbele ya biashara yake. Biashara itakuwa iko nyuma yake na yeye yuko mbele, anaenda kwa Allah. Ikiwa mfanyabiashara utafuatana na biashara siku ya Kiyama, na ukiwa ni msomaji wa Qur'ani utafuatana na Qur'ani siku ya Kiyama. Mtume Muhammad anasema wa anta al-yawma, na hakika wewe msomaji wa Qur'ani, al-yawm min wara'i kulli tijara, leo hii utakuwa uko mbele na biashara zote ziko nyuma. Matokeo yake ni nini kwa msomaji wa Qur'an? Kwa mzazi ambaye anasoma Qur'an na mzazi anayemsomesha mtoto wake Qur'an, sikiliza faida ya kumshughulikia mwanao akaihifadhi Qur'an. Sikiliza faida ya kumshughulikia mtoto wako kumpeleka madrasa kuijua Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kitakachotokea siku hiyo, wayudha'u ala ra'sihi tajul waqar, siku hiyo mtu aliyekuwa akisoma Qur'an atavishwa taji la unyenyekevu. La ilaha illa Allah. Wale ambao hatujui Qur'ani, hali yetu itakuwaje siku ya Kiyama? Na si hivyo tu, faida kwa yule ambaye amesoma Qur'ani na kwenda kwa wazazi moja kwa moja. Wayuksa walidahu hullataini, na vile vile watavishwa wazazi wake mavazi maalumu ambayo ni ya peponi, hayapatikani duniani. Angalia ndugu zangu katika iman, Qur'ani faida yake. Watoto wetu tunawaacha tu hawadili na Qur'an. Ni malezi gani sasa mtoto atamjua Allah? Na Allah jalla fi ula alimwambia Mtume Muhammad, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika fasawfa tusalun. La ilaha illa Allah. Hakika Qur'ani ni ukumbusho wewe Mtume Muhammad kwako, na utajo maalumu huo kwako wewe na wafuasi wako wanaokufuata wewe Mtume Muhammad. Na vile vile mtaulizwa kuhusiana na Qur'an. Swali kwa wamama wa Kiislamu, ni wangapi katika sisi ambao ni Waislamu na wanawake wa Kiislamu hawaijui Qur'ani hata kidogo? Vipi wanamwabudu Mola wao? Vipi wanasimama katika swala zao?
Ndugu zangu katika iman, hali ni tete kulivyo tunavyofikiria sisi. Msikilizeni Mtume Muhammad anasema, anayesoma Qur'an ataambiwa siku ya kiyama asome Qur'ani mbele ya Allah. Ndiyo siku ambayo unakutana na Allah live, alafu hujui kitu. Ndugu zangu katika iman, peponi hawaingii watu wazembe. Msomaji wa Qur'ani ataambiwa iqra, isome Qur'ani wewe, warqi warattil, tena uisome vizuri kama inavyotakiwa. Fa inna manzilataka akhiri ayatin taqra'uha, hakika nafasi yako ya peponi ni mwisho wa aya utakayoisoma. Je, sisi ambao hatujui pepo ipi tutaingia sasa? Waislamu, ukikosa kuombewa na mtoto wako amekuwa mshirikina, mzee wako amekuwa mshirikina, umebaki peke yako na huitaki Qur'ani, nani atakaye kuombea siku ya kiyama? Na Qur'ani itakuja kumwombea msomaji. Ndugu zangu katika iman, kwa maneno machache kabisa, nimesema sizungumzi sana. Nikianza kutitirika hapa, muda wote tutaishia huko katika mambo ya elimu, lakini msisitizo mkubwa, ikiwa huu ni mwanzo wa mahasinul ummahat, iwe ni muendelezo wa mahasinul ummahat. Na tunatarajia mashekhe ambao wako ndani ya mji huu wa Arusha wawe chachu kwenu nyinyi kuendeleza jambo hili, ili wanawake wa mkoa wa Arusha wawe ni namba moja ndani ya nchi yetu kushikamana na mambo yao ya dini. Usikubali kuwa mzembe kwenye dini. Allahu jalla fi ula anasema, walladhina jahadu fina, wale ambao wanafanya juhudi kubwa kwa ajili yetu sisi, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu nzuri. Na sisi tuwe miongoni mwa wanaofanya juhudi ili tuongozwe katika njia zilizokuwa ni nzuri. Fanasallallahu jalla fi ula sadad wat-tawfiq, namuomba Allah atupe tawfiki katika mambo ambayo tunayoyafanya, na Allah jalla fi ula atujalie tuwe ni wale ambao tumesikia maneno na tukayafanyia kazi katika maisha yetu, kwani tusipofanya hivyo tutakuwa ni watu ambao tumepata hasara kubwa ndani ya maisha ya dunia na kesho akhira. Mtume Muhammad anasema, kullu ummatin yadkhuluna aljanna, umma wangu wote unaingia peponi, illa man aba, isipokuwa anayekataa. Je, ni mimi au ni wewe? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.